taarifa kuhusiana na mkutano wa baraza la kilishi. Leo ikiwa ni Jumatatu ya tarehe 13, kesho kutwa Jumatano tutakuwa na mkutano wa 15 wa baraza la kilishi. Mkutano huu haswa dhamira yake ni kujadili bajeti ya serikali. Kwa hiyo kama ilivyo katika hali ya kawaida tunatarajia kutakuwa kuna shughuli mbalimbali katika mkutano huu. Shughuli ya kwanza ni kuhusiana na maswala na majibu. Na ofisi ya baraza imepokea maswala 291 na imeratibu, ambayo tunatarajia maswala hayo itakuwa ni maswala ya msingi yatakayoulizwa na waheshimiwa wajumbe wa baraza kuuliza waheshimiwa mawaziri mbalimbali kuhusiana na mambo ambayo wanayaona kwa maslahi ya mustakabali wa nchi. Kwa hiyo maswala ambayo natarajiwa kuulizwa ni 291. Pia kama ambavyo nimetangulia kusema, tunatarajia kutakuwa na bajeti ya serikali. Kwa hiyo kuanzia tarehe 15 ya mwezi huu wa Mei, tunatarajia mkutano wetu utamalizika tarehe 28 mwezi wa Juni. Na kwa maana hiyo shughuli kuu hasa tutaanza kupokea bajeti za kuja, baraza litajadili na kupitisha bajeti za mawizara kama ilivyo mwongozo wa kanuni. Tutaanza na ofisi ya makamu wa pili wa rais, alafu baadaye zitakwenda wizara zote na hatimaye tutakuwa na bajeti kuu ya serikali. Lakini kwa utaratibu ulivyo, baada ya kupitishwa bajeti kuu ya serikali tunatarajia kuwa na miswada. Kwa hiyo miswada itakayokuja, miswada miwili ambayo hii ni kwa utaratibu wa kibajeti, mswada wa sheria fedha pamoja na mswada wa kuidhinisha matumizi ya serikali, kwa maana hiyo bajeti yenyewe. Hii miswada kwa mujibu wa kanuni na maelekezo yake itasomwa kwa mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu katika mkutano huu. Lakini katika mkutano uliopita, kama nakumbuka, tuliwasilishwa au ulisomwa kwa mara ya kwanza mswada unaohusiana na sheria, marekebisho ya sheria mbalimbali. Kwa hiyo huu utakuja nao kujadiliwa na hatimaye kupitishwa, kwa utakuwa tuna miswada mitatu hiyo ya sheria. Lakini kwa bahati tuna kanuni za baraza. Kanuni hizi huwa ni kanuni za kudumu za baraza, namna kuendesha shughuli za baraza. Huwa zinarekebishwa muda tofauti kwa mujibu wa mahitaji yanavyojitokeza. Kwa hiyo kwa bahati mkutano huu unatarajiwa kuwa pia tutapitisha marekebisho ya kanuni za kudumu za baraza la kilishi toleo la 2020. Tukimaliza hapo, bila shaka tutakuwa na toleo la 2024 kwa sababu ndo mwaka ambao tutakuwa tumehusika na marekebisho yenyewe. Kwa muhtasari huo na kwa maelezo hayo, hizo ndo shughuli ambazo tunatarajia kuwa nazo katika mkutano wa 15 wa baraza la wakilishi. Na kwa maana hiyo niseme kwanza kwamba naomba kuwasilishia hapo hii taarifa, na kama ambavyo imeelezwa, kama kutakuwa kuna maswala au ufafanuzi kuhusiana na mkutano wenyewe, basi karibuni kwa maslahi ya wananchi. Karibuni.